sure? Sasa nataka tuende kwa ibada sasa. Ayueyo. Guys, don't send invite. Msitume invite, guys, please. Don't. Baba Belinda, kwa hapo. So guys, tunaenda, tunatoka na familia. Huko ndani haiko clear. Siwezi ingia huko ndani haiko clear. Haiko clear kabisa. Thank you. Guys, we are almost to a tunaweza acha historia picha kwanza tutoe budi kwanza. Ni baba ame request ya tuwe picha. Inatolewa ilikuwa itolewe request. Because of time. Tukisema kwamba kama tunataka kuenda na time ya kila mtu. Belinda not doing anything. Huwezi ukaignore dad. Amesema yeye ameomba. Lakini unaona nyinyi wote mkisimama hapa everybody want to take a photo. Sasa nyinyi amini kwanza. Ni photo. Uliza wale wanapiga. Tunatoka hivyo. Yule mzee atoke hivyo. Haya. Sasa sisi tunabeba hivi so tunaenda tu. Mimi nakuja na wao hivyo. Sasa hivi tunataka zitolewe. Yeah, yeah. Na tuende kwa nini kabisa? Daniel, waambie hivyo. Wananibizanga nikuwajibu baadaye wananitusi. Sitaki matusi na mtu. Napendanga amani.